I'm
Thank you.
Mgongoni mjambieni moja pigi ya kelele na tunasema na wewe Malalo kwa mama tako na chachupi na mama yako uogopi mwenye mabwana mwana mjini pigi ya kelele kama wanamke mwenza mjini pigi ya kelele ukiona una mke mwenza bwana wako ana mvuto uongo uongo mwenye wakeza mjini pigi ya kelele kama wakoko mtamu watu watamtafuna uwe mkanga sumu uwe awezi nashi tafazali tafazali sini parami tena usini ju sina haja ya mpenzi mimi sigomba nina nazijua nini chani shauli yako malaya shauli yako ona bata wana mwenye pesa chajabu na mnyima matako malaya wewe malaya gani mshamba una miaka kumi malaya chumba ujapanga mwenye zuma venu mjini pigia kelele nikuliza neno sikuliza neno nikuliza neno hilo sasa nikuliza neno hilo chupi na mama yako nyewe uogopi sijui
Unajiita malaya unashinda kwenye vibanda vya matunda wewe malaya mlaya unapaka masinzi. Alafu sasa mimi na malaya mdananda sio kuna godoro la kitanda na wala hujawahi kupanga. Jamani wageni zangu karibuni. Nawapenda sana. Uliyekuwa na sale usiyekuwa na sale nawapenda sana ndugu zangu karibuni. Nashukuru sana kwa kunitika jamani ndugu zangu karibuni sana. Shughuli yetu tunacheza Waswahili kama Waswahili. Waswahili leo tuna jambo letu mtaani. Upo? Mswahili anacheza na Waswahili wenzie. Mzungu angepeleka ukumbini. Ila leo Waswahili na Mswahili mwenzao hapa hapa tope lipi litakauka hili. Jamani karibuni sana. Bila kusahau timbasi la karibuni sana malaya umezaliwa uchi utacheza uchi malaya utazikwa uchi karibuni. Bila kusahau wenye kukupu zenu. Kutunza sugu nini, njio kwa DJ, sogea kwa DJ, na bubu yako mkononi, tuanze shughuli yetu, sipate kuondoka. Wadada hapa, samba tulinyuma kidogo, tupate wanja, tucheze, tujachie. Dada zangu hapa samba tulinyuma kidogo. Dada zangu wa kiroho, originari kabisa. Anicho mawa tajiri. Kauli mbiu tunasema maraya go. Usijiite malaya ukienda bao na mwambia wewe malaya omba omba. Kwenye risiki zenu mjini piga kelele. Unajiita malaya kupata mimba na tunatoa wewe malaya muaji. Kauli mbiu tunasema maraya go. Tunasema maraya go. Tunasema maraya go. Na kama kuna mgonjwa wako muulize wewe nani? Wewe nani? Muulize wewe nani mbwa? Alafu tunasema na wewe maraya kwa mama yako ulishachupi na mama yako ogopi. Watoto mjini piga kelele. Naheshimu kazi yangu. Ndio inaniweka mjini. Anayenilinda Mungu. Piga kelele kwa mke wako. Bwana akapata wazimu. Nashinda kuvumilia. Kwa wakati ya timu. Unitishi umedoda siwewe wakuni. Yako soda chipsi na nusu. Mama una la ziada. Walipi utanishika. Achari jamani. Ya balo kama kabani. Ya achari hii. Mwani nipi yoto. Nipi yoto. Chweza na wakiweza. Kama kuna mkiweza kumida wa yake nae na mtibia. Na ito MC mongera wana watu na mili yetu mgini. Mwani nipi yoto necheze na watajili soshida zao. Na ito MC mwendo kazi. Jamani leo sikuja kikazi. Nime kuja kumzika ndogo yangu. Mwana kana mbereba jisuti. Yama na waje suti. Mwana kama kambana. Kulipa ni kipaji. Umepao kasi kitoto. Uso umetayari. Ya mekujia makasiriko. Mama nena ya kuchu. Ijuliza neto. Mama nikipaki. Nasio kwa kila. Mama yusulushu nula. Yusulushu nula sasa. Mama yusasa. Yusulushu nula hilo. Mama nikipaki. Nasio kwa kila. Ijuliza neto. Ijuliza neto hilo. Ijuliza neto hilo. Ni pe yo choni, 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 ni pe yo choni,
sleep in your bed. Oh,
ina eto sijaona hivi sasa hakuna raha sina ubaya na uwezo hapo chacha Iweje mwenzetu na gagania umevaa kaptula wakati leo kuna tope atai asante jamani tunaomba tunyima.